Mambo vipi mdau wa soka? Bwana asante kama ushabonyeza alama nyekundu na mbele chini ya video hii ili niko na subscribe. Unakuwa upiti na taarifa zetu apini tunapokuokea katika channel tupenda kabisa Rich Sport, la kama ni mara kabisa na ngeli Rich Sport jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili tuende kupenda taarifa zetu cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu kinganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe kisha ukabonyeza na alama kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara nyingine, zinakuwa zikikufikia kiwa tu ume subscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zikikufikia. Bana pia unaweza kuandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje Tanzania pia usihofu niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushoma matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kuja kujuza ambayo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo, kwa sababu tunakupa habari zenye ukweli takriban 100%. Mabingwa mara 28 hapa nazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 na zidi sana kutamba sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika sala zima la jamii ambayo inatuzunguka, kwa sababu msimu uliopita walijichukulia makombe, lakini pia bila kusahau kombe la NBC na wenyewe walizidi kulinyanyua. Kumbuka tupo katika swala zima la ligi kuu hapa Tanzania, lakini pia tupo katika swala zima la kabingo barani Afrika ambayo inaongozwa na Patrick Motsepe. Rais huyu hapa bwana, au sio, ambaye anafanya vizuri kwa kweli, lakini pia upande wa Tanzania rais wetu tunamzungumzia hapa Wallace Karia. All in all mambo yanazidi sana kutrend katika mitandao ya kijamii, na tumeshakupisha kukupa ratiba ambayo ni kamili nzima, huku rais wa Yanga akiwa anatamba kwa kweli vurugu mechi, kwa sababu mechi inaenda kuchezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini pia ratiba kamili imeshatoka, mimi nazidi kuwajuza kitu ambacho kime happens this time around, huku njina Earth akiwa anatamba iwe jua iwe mvua, tutawachapa wapinzani wetu ambao watakisha kwamba watatupinga. Sasa sisi tutawapa wakitakacho. Sasa leo kupitia katika kurasa sahihi wa timu nzima ya Yanga, hapa nazungumzia Yanga Sports Club, wamejibu kutoa ratiba nzima kabisa, ambayo hii ratiba ambayo ime happen this time round, na leo ni tarehe moja mwezi wa kumi mwaka 2022. Kumbuka tumebakiwa kama siku mbili tatu hivi kuingia tarehe tatu, kwa maana nasomea ratiba nzima hapa ninao mazani kwangu, kwa sababu hii imetufikia habari hii ni nyepesi kweli kweli. Sasa nikianza na ligi kuu ya kwanza kabisa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mechi itafanyika saa moja kamili usiku, ambayo itakuwa ni Luvu Shooting dhidi ya Yanga, ambayo itafanyika Oktoba 3, 2022, ni tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2022. Tena katika swala zima la CAF Club Bingo Barani Afrika, ni CAF SRO uwanja wa Benjamin William Mkapa, saa 10 jioni, ambayo itakuwa ni Yanga dhidi ya Al Hilal Oktoba 8, kwa maana tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022. Lakini pia bado tunaendelea ratiba yetu hapa, uwanja wa Al Hilal huko Omdurman hatari kafu wenyewe hapo Club Bingo Barani Afrika, tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 itakuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga watakuwa ugenini huku Al Hilal watakuwa nyumbani. Sasa Oktoba 23 mwezi wa 10 mwaka 2022 itakuwa ni siku best kweli kweli, kwa sababu itakuwa ni watani wa jadi watacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 11 jioni. Hii ni ligi kuu, lakini pia itakuwa Yanga dhidi ya Simba Sports Club, ambapo wao ni watani wa jadi. Kumbuka Yanga imezaliwa mwaka 1935, moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania na zikuwa zinatamba sana, lakini pia hii Simba imezaliwa mwaka 1936. Hiyo ni 23 mwezi wa 10 mwaka 2022 itakuwa ni timu ya watani wa jadi. Kila mtu atangojea kwa ukubwa kweli kweli. Tuendelee na ratiba yetu hapa, 26 mwezi wa 10 mwaka 2022 itakuwa ni Yanga dhidi ya KMC. KMCF hiyo. Bwana, hiyo ndio timu yetu bwana. Usi ni ligi kuu ambayo itacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 1 kamili usiku. Furaha iliyoje bwana. Lakini pia 29 mwezi wa 10
mwaka 2022 itakuwa ni Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club ambayo ni ligi kubwa itachezwa katika uwanja wa Kilumba. Kilumba saa 10 jioni. Sasa hiyo ni ratiba kamili ambayo sasa hivi Engineer Arthur amezidi kupiga kelele kibao na kutamba kwamba timu yao itashinda, kwa maana yeye kama rais amewadhibiti kipasavyo. Huko kocha mkuu namzungumzia kocha Nabi, kocha wa UEFA amejipanga, mambo yanakuwa makubwa kweli kweli. Kumbuka ni kocha mwenye diploma yake ya ukocha wa UEFA, lakini pia ni profesa, anamuita profesa Nabi. Sasa mambo yanazidi ku happen this time around. Nimeshakwisha kukupa stories hapa ambapo nimefikia hapa studioni kwangu, kwa sababu niko na ratiba kamili kabisa, kama ndivyo mbavu unajionea wazi wazi. Tunakupa habari ambazo ni ukweli takriban asilimia 100%, kwa sababu tupo this time around tunakupa kitu ambacho kenye ukweli asilimia 100%. Mwezi Oktoba ni mwezi wa wananchi, kama ndivyo ambavyo walivyoandika katika ukurasa wao wa Instagram. Wamezidi sana kujizora umaarufu mkubwa na kutamba sana, na kila mtu anafurahi the way mambo yanavyozidi kuhappen katika timu ya wananchi, huku kiongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania. Katika upande wa Yanga namzungumzia Angel Earth, upande wa Instagram hapa anajitaka Amel _88. Huko CEO mpya namzungumzia Andrew kutoka maeneo TP Mazembe. Sasa mambo ni makubwa kweli, na vijana kutoka kina Privadinho, wakina Alikamu kwa anashika nafasi ya ofisa habari, kwa sababu zamani alikuwa ni Hassan Bumbuli. Sasa hivi mpya ni kama Ari kama, lakini pia Privadinho yeye anashuka katika swala zima la digital, kwa digital platform zote anazicontrol Privadinho. Maoni yako ni yapi? Utabiri wako ni wapi, ni upi katika mechi ya kwanza kabisa ambayo itachezwa tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2022, Luvu Shooting dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, itacheza saa 1 kamili usiku. Labda maoni yako ni yapi? Tuanze na mechi ya kwanza, tutachambua mpaka mechi ya mwisho itakuwaje. Maoni yako ni yapi? Nani atashinda, nani atoshinda? Kwa upande wa comment, na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector, hii ni Rich Sporty. Subscribe kwa wingi, utakuwa umetisha zaidi, utakuwa mjanja kila siku.